raia wa Sudan Kusini. Wakizungumza na KTN huko Eldoret mapema leo, madereva hao wamesema kuwa wanapitia dhulma nyingi sana mikononi mwa polisi na raia wa nchi hiyo, ambapo kufikia sasa madereva watano wameuawa katika mazingira ya kutatanisha. Kana kwamba nchi ya Sudan Kusini haihitaji tena msaada wa usafiri wa mafuta kutoka depot ya hapa Eldoret, madereva wanaoendesha trela hizi hawana amani tena wanapoingia nchini humo. Walijitokeza hii leo kupaza sauti zao wakisema polisi na raia wa Sudan Kusini wanawanyanyasa kwa kila namna, na kwamba utafuta mwanya wowote wa kosa kutokea na kudai malipo haramu. Kule tuko na shida mingi sana, hata madereva wengine wanapigwa pale, wanaumizwa, hakuna mali unaweza fika. Sasa shida inakuanga mingi pale. Hatupati yani ile usaidizi tunataka kutoka upande serikali upandio. Mbaya zaidi ni kwamba wengine wao wamekutana na mauti yao nchini Sudan Kusini kwa kile kinachosemekana kuwa mtindo unaoendelea sasa dhidi ya Wakenya wanaojipata upande mbaya wa sheria au kutofautiana na raia au polisi wa nchi hiyo. Kisa cha hivi majuzi ni madereva watano wanaoripotiwa waliouawa na polisi walipodinda kuwapa hongo polisi hao. Gari unapigwa na nyang'anywa gari. Kuna saizi paka saizi kuna gari iko jela, saizi amenyang'anywa. Driver nyo yuko hapa ametoroka. Mtu kama unasema sina pesa ni kupigwa na kuuliwa. Wale madereva ya Kenya ile ameuliwa anafika zaidi ya 10-15 kwa kila wiki. Wanawake wakaenda huko hivyo hivyo. Hakuna kuulizwa sheria wala mlifanya nini, hakuna. Mtindo huo sasa yamkini unalemaza ushirikiano wa biashara na soko huria katika kanda ya Afrika Mashariki. Accident, mtu akikugonga nyuma, either boda boda ama gari yote kigonge nyuma, sheria wewe ndio ulipwe ama yeye ndio mlipe. Sasa inabidi yeye aliyekugonga umlipe. Sasa tunaenda Sudani sisi na njia ya uhoga kabisa. Jambo ambalo serikali ya Kenya kupitia kwa wizara ya mashauri ya nchi za nje inapaswa kuliangazia kwa undani ili kuokoa uhasama unaozidi kuendelezwa na Sudan Kusini. Frank Otieno, KTN Leo.